Mechi ya leo, mashabiki wa Simba wajiandae vipi? Ushindi upo? Ya, ni mechi ambayo kwanza ni ngumu, lazima tukiri hivyo kwenye mtazamo wa kimpira wenyewe, na mtazamo wa kiufundi. Ni mechi ngumu, tunakwenda kucheza dhidi ya Singida Big Stars ambayo tunafahamu ubora wake. Pamoja na ukweli kwamba ni katimu kachanga kwa sababu ndio kwanza inaanza juzi tu, lakini lazima tukiri ukweli ya kwamba ni timu ambayo imejaza wachezaji wengi wazoefu na wachezaji wengi wazuri. Ni wachezaji ambao tayari wamesha prove kutoka sehemu mbalimbali, ni wachezaji wenye uzoefu na ubora wa hali ya juu, lakini ina wachezaji wengi vile vile kutoka Simba, na Simba tunaamini ndio chuo cha mpira wa Tanzania. Mchezaji kutoka Simba manake ni mchezaji ambaye amehitimu kwenda kucheza klabu yoyote ile Tanzania hii na Afrika kama shariki kwa ujumla. Kwa hiyo ni mechi ngumu hii leo tunakwenda kucheza, lakini sisi kama Simba tunachoweza kuhakikishia mashabiki wetu ni kwamba tumejiandaa vizuri sana. Tangu tumeanza maandalizi pale nchini Uturuki, yalikuwa ni maandalizi kabambe kwa ajili ya kuja kushiriki mechi kama hizi. Tumefanya maandalizi mazuri, tumecheza mechi nyingi za kirafiki, lakini kwa kipekee kabisa tumefanya usajili mzuri, usajili ambao tunaamini sisi kama Simba utakwenda kutupa matokeo hii leo. Ni mechi ngumu, lakini tuna uhakika wa asilimia kubwa zaidi ya kupata ushindi hii leo dhidi ya Singida Fountain Gate Big Stars.